Mambo madam. Sasa unajifanya nini? Unadhani hapa base tumeona wangapi kama wewe? Wewe umevaa majacket na kama mtu wa nduri alafu unaanza kusumbua watu huku. Hatujifanya wewe jibu salamu. Ona mawe, manywele zinakaa za mama wa chama. Poa hivi kwa kisoko. Unajifanya wewe ziongelesha watu. Ona hizi ni vitu gani unavaa? Wacho wacho ndo wanapanga hizi vitu. Sikuembe imekauka kama wanachanga mpira. Ama la kimaya. Unajifanya ni tulikuwa tumeona wengi kama wewe na washakufa. Tumbo inakaa mtungi ya gas na unajifanya utaongelesha watu. Nifuate tu tutapatana mabrother. Mabrother zako nini? Kwani watarusha ngumi ngapi before nikonge mmoja? Cheki siko rubaya mama. Cheki siko rubaya. Wewe siko rubaya mimi mzee. Cheki ni siko. Wewe mimi bana. Ah siko rubaya. Niko namwambia nini? Hakuna kitu nimesema. Hakuna nini? Hakuna nini? Hakuna kitu nimesema majama. Cheki. Wewe siko nasema nini wewe? Hakuna kitu nilimwambia. Sema. Hakuna. Mimi sijamwambia kitu wewe. Kwa sababu sijamwambia kitu kweli. Wewe okay. Okay bana. Hakuna kitu nimesema. Okay. Sema kitu bana. Sema kila kitu bana. Mimi siko na ubaya manze. Sema mama usemi. Siko na ubaya manze. Sema mama usemi. Cheki mimi siko na ubaya. Ah.